habari yako? Salama. Unaongea na Kipato Juma? Ndio. Naongea na bwana Mkwele? Ndio, ndio. Hivi karibuni kuliangalia kwenye akaunti yako ya mtandao wetu una kiasi gani? Mtandao? Katika akaunti yako unaangalia ina kiasi gani? Ni 100,120. 100,120. Ndio. Uliangalia ina shilingi 100,120. Ndio. Sawa, ulimtumia mtu hivi karibuni? Alinitumia yeye shilingi 30,000. Na ukabaki na kiasi gani? 100,150. Unasema? 100,085. Ukabaki na kiasi gani kwa muda huo? Milioni 8,600,000. Milioni 8,600,000. Milioni 14,023,800. Baada ya kutumiwa shilingi 30,000 ukabaki na float ya kiasi gani? 500,828,810. Ukabaki na kiasi gani? 10,100. Kwa muda huu una kiasi gani kwenye akaunti yako? Milioni 38,500,250. Hivi unajielewa kweli? Nikuulize wewe, ulionipigia unajielewa? Nakuuliza unajielewa kweli? Wewe si umetaka kujua salio kwenye akaunti yangu nilikupa naye, si ndio? Nimekuambia baada ya kutumia hicho kiasi ukabaki na kiasi gani? Mbona ueleweki na unajielewa kweli? 1,500. Mpumbavu mwenyewe, tafuta wengine kwa tapeli. Nimeshakuelewa muda mrefu. Wewe mwenyewe ndio mjinga, tapeli mkubwa wewe. Nyie ndio mnatapeli watu kwenye mitandao nyinyi. Mnahamisha hela za watu. Unataka utoje utaje akaunti yako na kiasi gani? Wewe kwa nini usitaje wazazi wako? Taja wewe wazazi wako. Wewe ndio ujielewi wewe. Sisi wenzako shatapeliwa sana, shachoka sasa hivi. Na tunawatafuta nyinyi tuwakamate. Mjinga mwenyewe. Wewe mbona unataka akaunti yako namba? Wewe nitajie ya kwako. Nitajie ya kwako. Taja wewe ya kwako. Hilo jizi wewe mwenyewe una hela. Akaunti yako haina hela. Wewe mwenyewe una hela. Haina hela. Jizi hilo. Hilo jizi hilo.